Dua za kusujudu. Subhana rabbi al-a'la, ametakasika mula wangu aliye juu. Utasema mara tatu. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli, kutakasika ni kwako ewe Allah mula wetu mlezi, na sifa nzima zote ni zako ewe Allah nisamehe. Subuhun quddusun rabbul malaikati warruh, mwingi wa kutakaswa mola wa malaika na Jibril. Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu, sajada wajhi lilladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ewe Allah, kwako nimesujudu, na wewe tu nimekuamini, na kwako nimeslimu. Umesujudu uso wangu kumsujudia aliyeuumba na akautia sura na akaupa usikizi wake na uuni wake. Ametukuka Allah, mbora wa umbaji. Subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azama, ametakasika mwenye nguvu na ufalme na ukubwa na utukufu. Allahumma ighfir li dhanbi kullahu diqqahu wa jillahu wa awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrahu, ewe Allah nisamehe dhambi zangu zote ndogo na kubwa, za mwanzo na za mwisho, na za dhahir na za siri. Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatik wa bi mu'afatika min uqubatik wa a'udhu bika mink la uhsi thana'an 'alayk anta kama athnayta 'ala nafsik. Ewe Allah, hakika mimi najilinda kwa radhi zako kutokana na hasira zako, na kwa msamaha wako kutokana na adhabu zako, na ninajilinda kwako. Mimi siwezi kudhibiti sifa zako, wewe ni kama ulivyoisifu nafsi yako.